Sisahau nyumbani ye baba na mama Sisahau nyumbani ye nilikozaliwa Sisahau nyumbani ye babu na bibi Sisahau nyumbani ye kwetu ni kwetu Sisahau nyumbani ye Tunamsubiria mama kwa hamu mtwala kuchele Mwenyezi Mungu tunakuomba unjalie mama huyu atuongoze hivi hivi na atakayekejeli hapa laizi hapo hapo na nkaribisha mheshimiwa rais na kupenda sana mama Samia sisi kama ni wana Mtwara tunasema mama kaja Mtwara Welcome mother We are here together for you. Mama Kaja.